akinya tu no aturaruria maundu mothe ra marathi na mbere thino wa Kenya wa tige tego kuwezo peke yake ona kuku ingine turaruria kune tu ishura kurathi na mbere ura andu marevanga vanga kuguo meshire mu magwete tu ni atongoria engi kure miru ti meshire machugu no lakini ti makabina gako ka meshire mu tu ti gakinyu kaga akinya na gakinya tukamwira wasi na kabila regaka ni juwe nguwe ramu ne ya ruta wakugeria kureta andu famwe ni geda tuki kabila gakinya tondo ko nginya gakinya twakorwa tukiaria na sauti emwe niko na maoni yangu unajua ule uamuzi ulikuwa na mambo mengi sana ndani ya ule uamuzi majaji wale walikubaliana na mimi kwamba mjadala wa kubadilisha katiba kwa ile inajulikana kama popular initiative hauwezi kubadilishwa kule bungeni. Kwa kimombo tunasema you cannot amend a constitutional amendment bill started by way of a popular initiative in parliament. Majaji walikubaliana na mimi, nakumbuka nilikuwa nimetoa uamuzi pia nikasema vile